ya kwenda town ni ile. Na hii. Unaona hiyo. Ile sasa zenye manini zenye magari zinapita huko. Hiyo ni Thika Road. So hiyo ndo Thika Road, hiyo ndo inakupeleka town. Hii nilikuambia inakupeleka nini? Nilisema wapi? Membley. Yes, Membley ni huku. No. So nilikwambia hii inakupeleka reli inaenda, so tufuate ikitafuta nini, but najua haiguzangi hapa ndani hapa katikati. Sana ana hood. Hizi za makelele kudu. Hizi za makelele. So hii ni Membley bado. Oh, hii? Kimoja ni upatiani. Life is more important. Bora wasipo hacks. But mtu akiulizia so ile barabara ya huko hiyo tumeacha, hiyo yenye inapita ile ndo ina nini, nilikuwa natafuta njia ya kuingia hapa.